Abagawa kere timu ya Kenya gendrete kogosoria ime ya France ase Paris Olympics nigo abani anchoki bakorona Mary Mora baika France ritukoria lero koyiruke bendera yensi ya Kenya asama mnyoko Reynold Cheruiyot nigo alirire yo chakone kia buna gotukekerale chimita wose chimberu chia ye chimita elibwemo ne chimisana Flight yangu imekuwa mzuri, tulifika hapa kitu kama asubu, 7 in the morning. Azu wenye tumefika hapa, iko na chua kidogo, lakini inabidi tuzoe tu ifu. Chuu event yangu, iti yangu ya kwanza nitakimbia 10:50. So, haitakuwa ngumu sana. Chuu nikuwa nimesoa kutrain kwa chua kidogo. Mazoezi yangu sahi, sasa tumefanya mazoezi ya kutosha. So, tuko ready, ugombi na hao majama. Last year nilikuwa World Championship, ilikuwa tricky kidogo kwangu, lakini nilishukuru Mungu nilifika finale. Unajua kulikuwa na watu wenye walikuwa wana double, so tulikimbia leo it alafu kesho yake ilifuata tena ndio hivyo, na mimi sikuwa nimezoea ile ya kukimbia leo na kukimbia the following day, so ikanilemea kidogo, lakini nashukuru Mungu hiyo siku nilifika finale. Hata matarajio yangu this time kwa hiyo Olympic tena nifike finale abo sasa tutabanga fe.